Ndugu zangu, mulio na Biblia, hebu fungua Zaburi ya 150, tusome mstari wa 6. Biblia yangu inaniambia, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa nini nimesimama kwenye andiko hili? Nasimama kwenye andiko hili kwa sababu kanisa la leo limekuwa na wapendwa ambao wanaingia makanisani, wakati wa kusifu wamekuwa wakikumbuka vioo vyao. Unasimama kusifu na hali ukitambua ya kwamba wewe ni meneja. Hivyo hata wakati wa kusifu na kucheza mbele za Mungu, mumekuwa mkicheza kimeneja. Nyimbo inapigwa hivi, unajitingisha kidogo tu kwa sababu wewe ni meneja. Lakini wago wengine ambao mwanewane ziyo meneja, ziyo supervisor, hana cheo chochote, na tangu wazaliwe hata umonta wa darasani hajawahi kupewa, lakini wakati wa kumsifu Jehova na yeye anakaa chini, utazani na yeye ni mubozi. Na unaona kuna mawaziri wa bunge wanamtukuza Mungu, wanainuka, wanacheza wakati wa nyimbo. Kwa nini na wewe usimtumikie Jehova ili abadilishe maisha yako? Na pengine kwenye akaunti una hata 10,000. Nataka nikwambie wako wapendwa ambao wapo kanisani kwa sababu ya nyimbo fulani fulani, kama hizi za kuabudu, za mapambio na kadhalika. Sasa unataka kujua kama kanisani kuna wapendwa waliopo kwa ajili ya nyimbo za kuabudu wakati wao ni huu. Naomba wapiga vyombo mnipigie nyimbo yoyote ya kuabudu na mimi nitawaimbishia. Aya, pigeni ya taratibu. Hapo ndipo utakapoona wapendwa waliopo kanisani kwa ajili ya nyimbo za taratibu wanainuka juu wakiwa wamenyosha mikono miwili, na pengine mmoja wameushika kifuani, wakizama na kumweleza Jehova hisia zao. Haleluya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Bwana tazama. Wananena kwa lugha wakimwambia Jehova matatizo yao, na kwamba unashuhudia uwepo wa Mungu mahali hapa. Lakini wakati haya yote yakifanyika na wapendwa wakinena kwa lugha, kuna mpendwa mwingine unamwangalia amekaa tu, yani utafikiri hayupo kanisani. Kama alisimama ni kwa bahati mbaya,
Lakini sio kwamba hatambui yuko mahali pale kwa sababu ya kuabudu au yupo pale kwa sababu ya kumtukuza Mungu, ila kwa sababu wakati wake wa kuwepo yeye kanisani anaona haujafika wakati wa kumgusa. Wakati wake wa kumgusa ndio huu. Sasa naomba nitaimbisha hii nyimbo ili ujue na yule mpendwa ambaye hakusimama wakati wa nyimbo za kuabudu kuna wakati wake wa kusimama. Naomba watu mnaopiga vyombo, nyinyi wapiga vyombo, mnisikilize. Naomba hapo sasa mnipigie biti, kiki mnaita. Yaani yale ki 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 mnipigie hizo watu wa vyombo haraka. Muweze kutambua nyakati za wapendwa wa sasa wanaokuepo makanisani. Pigeni hivi. Ehe, mwaveja sana. Sasa wewe kwenye sinea, nataka unipigie hapo ya kwa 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 dang kwa dang kwa kwa. Aha. Aha. Mwaveja sana kwenye wani. Unaona mchanganyiko? Sasa kuna kitu kimepungua wewe mwenye kinanda. Unalema lema nini? Kande mje kwenye wani. Haupo kwa Yesu ni. Kwani sasa wewe piga kinanda. Icho. Icho. Ehe. Sasa hapa ndio utamu wenyewe unavyokuja. Na mtu alazimishwaki kusimama hapa. Sasa nyi watu wa magita. Nyinyi. Haya magita chebukeni sasa. Magita twende. Woo! Hey. Uraise rodi. Mwenye wane hapa alazimishwi mtu kusimama. Twende sasa. Sijasikia vigele kwele huko. Shangilia tu mwenye wane kwa sababu ulimi wenye umepewa bure. Unajifunga funga tu. Twende, twende. Sasa wewe mwenye kinanda anzisha pambio lolote. Na mimi nitawaimbishia. Twende. Hakuna mtu hapa ambaye huaga anakaa chini. Labda yule ambaye masikio hayafanyi kazi. Lakini in the name of Jesus, leo yatazibuka. Twende sasa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Naomba muvunje kiduku kile cha mguu mmoja. Twende sasa.